Muhimu sana bro, kwa sababu hizi ni mila zetu, sisi wazazi wetu, mababu zetu, miaka. So ni vitu ambavyo vina personality kubwa sana kwa jamii yetu. I think hivyo ndo naweza kusema. So ni kitu hatuwezi acha, kwa sababu hizi ni mila zetu na tamaduni zetu, kama Waswahili, kama Waarabu kwa jumla yani. Yes, so kuna... sisi twafanya, twapenda. Hii ni culture na sikufanya kwa upande wake. Sisi twafanya ni njia moja ya kusaidia, ya kuleta mabadiliko Mombasa. Na alhamdulillah, tangu mimi nianze na shukuru, tumekuwa kama trendsetters. Watu wengi wanaiangalia promote kwa jicho kutaka kuwa kama promote, ama wengine wanaweza kuwa bora zaidi ya promote, which is okay. Na competition ama kitu, competition is healthy. Unaona, kukiwa na biashara 3, 4, 5, watu wanafungua biashara kama yangu, hii inatufanya sisi tuwe na moyo wa kuweza kuihudumia Mombasa ama coast kwa jumla. Guys, welcome to Banada Factor, and today we have the opportunity to meet Mr. Promod, the man behind the name Promod, and we're going to give him the opportunity to introduce himself and tell us what he does, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thanks for hosting me, brother Yahya. My name is Muhammad Abdullah Abdurrahman, and I am the owner of Promod. Thank you so much. Can you please tell us what made you establish Promod? Should I go in Swahili or English? Whatever. Or I can mix? Yeah, you can mix. Alhamdulillah. Brother Yahya, you know, business is in our blood, yeah? So I used to work for my auntie before I came from Dubai. Yes. I was working in Dubai. Yes. Then I came back here. So hapo ndipo nilipoanzia. Nilianza kuuza nguo, lakini kwa baadaye kisha nikaona passion yangu na mapendeleo yangu zaidi ni kuhusu makanzu. Mimi ni mtu sana napenda culture na heritage. So nika base kwenye makanzu sasa. So tunauza kanzu, tunauza kofia za kiasili za Lamu, kanzu tunauza kila design, but especially huku Old Town watu wengi wana prefer kanzu za Oman. Na kazi yetu pia moja ambayo ndio muhimu zaidi, huwa tunafunga mabwana harusi kwa different cultures. So mtu yote akija kwa duka yetu tunamfanyia kulingana na yeye anavyotaka. Tunafunga kiasili ya Kioman ambayo ni design ya Kabus. Alafu kuna na hii design ya kileo pia. So kuna na wengine wao wanakuja wataka kufanywa Kisaudi, wengine wanataka kufanywa Kiimarati. So alhamdulillah, kwa jumla zote twafanya. Inategemea ni mtu anataka nini, tunamfanyia kulingana na yeye anavyotaka. Mashallah. So sisi kama Banadir Factor huwa tu specialize kwa kuonesha culture yetu ya kanzu, chakula, culture zetu za Swahili. So kitu gani ilikupatia motivation kuifufua hii culture, kuiregesha? Mashallah, turu wewe watu wengi tuwaona kila mtu Promote. Kitu gani likupa moyo? Wajua, ni kama nilivyokuambia pale mwanzo, mimi nilikuwa nafanya ni kitu, ni passion, ni hobby. Napenda mavazi ya kanzu, ni kitu navaa kila wakati. So baada ya kufuatilia na kusomea mambo ya, yani kufanya utafiti kuhusu mambo ya culture Islamic heritage, ilini inspire zaidi, ndo nikabidi nitulie tu mahali moja, nikaachana kuuza na manguo, ikawa siuzi tena nguo, nikabase tu hapo. Na unajua mimi ni mvaaji kanzu, kila siku navaa kanzu. So
hii pia ni kitu moja imenifanya mimi niuze makanzu, kwa sababu watu wengi wananiona vile vitu mimi navaa inapendezesha, inakuwa na shakhsia kama mwanamume. Ndio nikaamua tu alhamdulillah nifanye hiyo tu biashara ya kanzu. Mashallah, mashallah. So je, una kuna umuhimu gani kwa watu kukumbuka hii culture na kuendelea kuvaa hizi kanzu? Kuna umuhimu gani? Ni kuna umuhimu sana bro, kwa sababu hizi ni mila zetu sisi wazazi wetu, mababu zetu, miaka. So ni vitu ambavyo vina personality kubwa sana kwa jamii yetu. I think hivyo ndo naweza kusema. So ni kitu hatuwezi acha, kwa sababu hizi ni mila zetu na tamaduni zetu kama Waswahili, kama Waarabu kwa jumla yani. Yes. So aywa, kuna watu wengi naona mashallah nao pia wajaribu kufunga vilemba, na wengi huwa naona wajifungia tu papap na watembea hivyo hivyo. Una kitu gani kusema kuhusu hilo jambo? Wajua mavazi yote yana nidhamu zake. So mara nyingi ukivaa kanzu mfano ya Oman ni inapendekezwa uvae kilemba ya Oman, na kilemba ya Oman ina jinsi zake ya kufunga. Hata sasa hii mashallah naona vijana wetu ambao ni mabwana harusi, hapa tuna bwana harusi, pale pia tuna bwana harusi. So kuna nidhamu zake na namna ya kufunga. Yes. Yeah, so sisi hatu yani tuajaribu sana kuhimiza mtu akivaa Omani avae Omani, akivaa Kiimarati avae Kiimarati, yani asi mix hizi culture mbili. Ushawahi kufikiria hata siku moja labda ushawahi kuona mtu amevaa vibaya ukasema ah, njoo nikufundisha au muoneshe jinsi ya kuvaa? Na mara nyingi sana tukiona watu mfano mtu amevaa tu, kuna njia tu nzuri waweza kumuita tu kumwambia mara nyingine ukivaa hivi utapendeza zaidi. Wajua pia vitu vote ni lazima utumie hikma. Uwezi tu kumfuata mtu tu kumwambia tu umevaa makosa nini. Unajua mara nyingi huwa tatumia hikma katika biashara pia, namna ya kukaa na watu vizuri. So huwa tukiona mtu kidogo amfanya makosa unaweza kumfuata ukamwambia tu hii kofia la utaiweka hivi utapendeza vizuri. So hapo tayari huwa usharudisha ile culture, at the same time pia yule mtu hujamuudhi. So sema utumia hikma kwa mtu. Aiwa. So, and this is it. Now we are going to ask him a very important question that makes him be the man behind Promode, mashallah. So, Mr. Muhammad, mashallah, kuna biashara nyingi, lakini kusema kweli tujai kuna biashara yenye ambayo pia ya give back to the community kama wewe. Mashallah, kuna vijana wengi wa tournament za hostiwa hapa Makadara Ground mahali, wa support sana kwa mipira, kwa matrovis, vitu vengi wa wafanya, na si lazima kuyataja, wewe na Mola wako inshallah. Kitu gani ya kufanya u give back to the community, ya kupa motivation? Wajua bro, kuna sababu nyingi za kufanya sisi turudishe kwa community. Mimi alhamdulillah ni mfanyi biashara mdogo tu, but katika akhlaq zangu yani niona kile ninachopata kidogo huwa napenda kurudisha, kwa sababu ni njia moja pia watu wanakuappreciate kama community, watu wanakuappreciate, watu wanakutambua. Pia kurudisha kwa community, wale watu nawarudishia pia, subhanallah, wao wanarudi pia wanakupromote. Alhamdulillah. So hiyo ni njia moja. Njia nyingine pia ni kuwamotivate vijana. Vijana tunaona ndugu zetu wadogo wadogo, ni kuwahimiza yani waweze kujieka kwenye fitness. Ni njia moja pia, hatuwezi tu kusema peke yake. Kitu chochote paka useme na utende. Kile Mwenyezi Mungu amekuwezesha japo kidogo pia ukirudishe. So hiyo ni njia moja pia sisi tuarudisha kwa community, at least ndugu zetu waweze kujieka busy na miili yao, na ambapo kufanya mazoezi pia ni ibada. Umenelewa? Muislamu ni lazima awe strong yani. Na alhamdulillah wewe pia ndugu yangu Yahya umeona kitu kama hiyo, umeappreciate. Sisi mara nyingi kufanya vitu tukaomba iwe ni impact kwa wengine, si kwa kujionyesha, ni impact kwa wengine. Wengine waweze kufanya na wengine pia waweza kubadilika, nao pia wakawa na moyo wa kufanya vitu kama hivyo. Si lazima ati mtu uwe na uwezo mkubwa uweze kurudisha kwa community. Hata kile kichache Mwenyezi Mungu pia anakitilia baraka. Na wewe pia at the end watu wanarudi wanakupromote kwa sababu wanaona ile kazi yako unayofanya kidogo kidogo. Yeah, community huwa ya kuchukulia vipi kazi ambayo wafanya na hii ku give back to the community, wanakusupport ama? Wallahi mimi nashukuru sana, kwa sababu kuishi na watu vizuri ni kitu muhimu sana, na ni katika tarbia zetu za Kiislamu kukaa na watu vizuri,
Mimi alhamdulillah community inani support kwa kila njia. Watu wengi wanaokuja kunipromote kwa duka yangu njia moja wanaona vile vitu nafanya vidogo vidogo nafanya pia wao wanarudi kwa duka yangu wananipromote kwa sababu ya mimi mwenyewe personality yangu na vile vitu vidogo vidogo ninavyofanya. So mimi personal nashukuru. Je, una future plans zako za promote? Wataka kuiona wapi promote in future inshallah? Una any future plans labda ungependa kutuambia? Future iko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Sisi tufanya kazi kwa bidii kila siku na tufurahia kila siku yetu ya maisha kila second. Najua mpaka ufurahie ile present yako, uenjoy maisha yako, ukae na watu vizuri, ufanye biashara na watu, uwe na muamala mzuri na watu. Hiyo ndio muhimu. Future mimi siwezi kukuambia bro, lakini ikitokea opportunity sisi tu move on. Niko na timu yangu pia, nashukuru vijana wangu wamekuwa very helpful kwangu alhamdulillah. So yani whatever bila kitu itakuja, but inshallah pia tuko na azma ya kufungua duka Nyali upande wa Links Road pale Mogadishu. Tuko na nia kufungua branch pale kwa sababu pale niko na clients wengi ambao huwa wanaambia kuwa kuja mjini ni shida nini. So that is one of the reason nime decide nataka kufungua duka pale inshallah. So probably next month. Hiyo ndio katika future pia. Je, una advice gani kwa wale watu ambao wataka kujaribu kufanya hii biashara kama yako na wakuwe na heshima kiasi gani ili waweze ku respect culture yetu ambao wataka kufanya? Advice yangu, mimi napenda kuona watu wakiendelea. So yule mtu yote ambaye anaona aweza kufanya kitu kama hii aje on board. Unajua Mombasa bado ni kubwa. Mombasa bado inataka kuhudumiwa na watu wengi. I mean inataka kuhudumiwa. So kukitokea watu wengine ambao wataka kufanya kama vitu kama hivi, sisi tunawapa moyo na tunawashajiaisha waje wafanye. Lakini unajua watu wengine wajifanyia, hujui important ya hii culture imeanza wapi, nini unaela kuambia? Wajua biashara yote inataka nidhamu ambayo ni discipline, uwe na consistency, uwe na ukweli, uwe na mwaminifu. Umeona sisi tuwafanya, tuwapenda. Hii ni culture na sikufanya kwa upande wa kutafuta pesa peke yake. Sisi tuwafanya ni njia moja ya kusaidia, ya kuleta mabadiliko Mombasa. Na alhamdulillah, tangu mimi nianze na shukuru, tumekuwa kama trendsetters. Watu wengi wanaiangalia promote kwa jicho kutaka kuwa kama promote, ama wengine wanaweza kuwa bora zaidi ya promote, which is okay. Na competition ama kitu, competition is healthy. Unaona kukiwa na biashara 3, 4, 5 watu wanafungua biashara kama yangu, hii inatufanya sisi tuwe na moyo wa kuweza kuihudumia Mombasa ama coast kwa jumla. So mimi nawapa advice ndugu zangu wote wale ambao wataka kufanya biashara kama hii, inshallah why not, waweza kujaribu. Ni nidhamu tu na hizo mambo ambazo nimezungumza hapo awali. Alhamdulillah guys, that's the end of our video and we want to say thank you Mr. Muhammad inshallah for uplifting the youth, for preserving the culture, and may Allah give you more success to your business. Amen. To all of us, to all of us brother, you know that's the most important thing in life. We're just here for a short period. So ile muda ambao Mwenyezi Mungu amekuweka hapa, jaribu kila njia uwape moyo wengine. Unaona that is the most important thing in life. Hatukuja hapa kuishi milele, tumekuja hapa kwa muda mfupi. So yule muda huko, inshallah hii interview yangu iwe ni njia moja au ingine ya kuinspire watu wengine, kuwapa moyo. Mtu yote anaweza kufanya biashara, bora tufate tu zile protocol ama njia muafaka zinazofaa, na inshallah sote tutafaulu inshallah. Thank Baraka you so much. Shukran. سماره يا سماره سماره يا سماره بالسكين الغريب وحده اوه يلا عشر بالسكين الغريب وحده